utageuza kichungi lazima metanisha kidungi ground na re utageuza kichungi bana bro na nisira paje ba ah unanisira paje ba piga moto ana uboys bana boy unanisira paje ba unanisira paje ah unacheza nini paje bana ah unaslab wenzako aje ba acha nini anakunja ah unanipiga aje ba piga moto hebu unapiga mkono unapiga mkono unampiga bana mkono bana hatupo tunacheza kwenda huko kwenda huko jana ndo nimeenda vaccination bana yani ni covid bana hapa ile yele vaccination bana kwenda huko bana ipo kamera bana wewe mjiga kama mama wako wewe mjiga kama mama wako ujuka sirika wewe ujuka sirika bana ujaona tusima mama eh bana kwenda bana wewe unatusima mama wako mama wako bro unatusima mama bana wewe unatusima